have been threatened, for your information. I have been threatened. Nilikuwa nikiingia hiyo na Isiolo, kuna probox inanifuata. Usubuhi mpaka jioni. Mpaka ninaenda kulala. I have reported to CID, I have reported to Kinoti up to date. And the people who organize all these are known. Hakuna mtu ambaye wamechukuliwa hatua. But kwa sababu nyinyi mnilipa kura, nitaendelea kupigania haki yenu. Nitahakikisha ya kwamba nimeongea, niitwe mama kelele, niitwe mama fitina, niitwe jina gani. Niwapatie mfano. Mzee mmoja wakati nilikuwa nataka kutafuta kura aliniambia, ni rafiki sana ya familia yangu, aliniambia, usiwe utafute kiti. Nikamwambia mimi sitaki kiti kwa sababu sitakubali mtu anitusi. Akaniambia, we mjinga namna gani? Hiyo matusi itabaki kwa mwili wako. Ha? Leo hii nimeitwa jina yote na haijabaki kwa jina langu. What I know inside me, nikisimama hapa, mimi nimetimiza haki yangu kama kiongozi wa Isiolo, nimewatetea, nimehakikisha ya kwamba pahali kuna dhulma iko tumeangazia, tukiwa na Senator Abshiro, tukiwa na members of parliament.